Sasa unakaa familia bukiasi. Sijui ama ni kidogo nikuonyeshe msimu nafanya naye kwa simu yangu. Sijui ama nitampata kidogo tu. Kidogo. Sio huyo. Mambo. Imagine. Unafanana na manzi yangu. Unafanana na manzi yangu. Hebu acha nikuonyeshe picha yake. Unaitwa nani? Karen. Helen. Helen. Ndio manzi yangu. Mambo. Unaweza mind you have your number? Maybe tunaweza ona ama unaweza kuwa my wife. Hola. Kwa single. Same. 011. Helen. Sawa basi. Kama ni pehag. Ni sasa kuanzia leo tuna date. Kama kuna haja tukatiane vingine. Sawa. Takuflat. This motherfucker don't miss. No, he's fucking good. That motherfucker don't miss. Hi sasa. Kuna mtu mnafanana naye huko around? Like nimemeet mse mnafanana pale hivyo alafu nikampiga picha. Wallahi mnafanana. Mimi ni photographer by the way. Acha acha nikuonyeshe. Ndio wewe. Mambo. Naitwa nani? Zinja. Zinja. Wewe unakaa uko single. Kosho. Kosho yuko single. Shit. But tunaweza kuwa best. Alafu tu chito na boyfriend na girlfriend. So 07. Wool up, nigga. Wool up. Just wool up. 38. It's a binja. Binja. Zinja. Zinja. Oh, niko nimesikia binja. Zinja. Kuna jina supu. Unique kaya yangu. Mimi naitwa mtoto. Ah. For real. Sawa, umetoka shule za umeenda tapika lunch, come. Kwa serious? Stwende. Like I'm for real. Yeah. Unapika nini? Sajia kundela. Unaishu wapi? Sindi, nani kudukia mkwala. Sala, full lunch, tutakula sangapi. Nikonja. Ama ni kukol badai. Eh. Ati tunainama. Tunainama na una invite lunch. Ama na niita toyo tukainame na wewe. Ama tuwe nika kuinamishe?